Sana. Hey, hello, Pastor. Ah, Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Tuko salama? Naweza ka? Unaweza kiti. Asante sana. Oh. Nakaribishwa. Santa Librado Santa. Nilikuwa kwa maombi. Nilikuwa naongea na Mungu. Kuna maneno ambayo nilikuwa nataka Mungu anioleze. Ndio nikasikia hapo kwa mlango nikasema, wewe ni mtu tumetoka na yeye. Hata mimi nimekimbia kwako. Eh. Nilikuwa tu na haraka, unajua mtoto amenisumbua sumbua. Nishatembea hospitali, nimeenda Kenyatta, nimeenda wapi? Mapepo. Sawa, vitu zikakuwa mbaya sana, Pastor. Hivyo ndio maana mnaua watoto. Matoto ameatakiwa within the spiritual realm, nyinyi mnapeleka hospitali. Kabla mlete watu kwa mtu ambaye anaweza ona vitu kiundani ndani kwa spiritual realm. Nikukosa kujua, Pastor. Yeah. Lakini at least umejua mapema. Unajua at least better later than never. Nimemleta hapo sasa, kama utanifanyia tu maombi, at least nione kama mtoto wangu. Umekuja naye? Nimekuja na mtoto wako tu hapo kwa reception. Na umeona receptionist, kuna mapesa pata lipe hapo ya consultation kabla ukuje uone Pastor. Pastor tena. Si ya pesa ya consultation alafu ukuje na 1000 ile ya maombi ile tunasikia nikitangaza. Pastor, si ni church. Church consultation fee ya nini? Ministry sasa hii imegrow bwana. Kwani uelewi maneno? Sasa hii ministry imegrow, lazima ukuje na pesa ya maombi vile nilisema 1000. Pastor, mtoto wangu sasa akufe uweze nisaidia. But why? Hii ni maneno ambayo unajua bwana. Si unajua hapa kanisa lazima ukuje na pesa ya maombi. Sasa nini sasa unakuja hapa kuniambia? Sasa hii maombi sasa inauzwa. Sia chikuuza ile tu ya dini kuuza bana. Usiniambie kitu bana, usiniambie kitu. Sasa dini kuuza. Watu wao hujakuja. Wewe Pastor, wewe ukitaka gari si ulituambia sisi tupige harambee. Ukitaka gari si tulikupigia harambee. Mbona huku tuambia hiyo gari uombe upate hiyo gari? Watu wao. Sasa si umeleta sikulipa tu hapo. Bana, ukitaka kujenga nyumba yako si ilikuwa harambee. Sisi wenyewe ndio tulitoa pesa ukajenga nyumba. Sasa hivi unataka kunilipisha mtoto wangu ni mgonjwa na unataka kunilipisha. Ni consultation. Consultation na cheza. But why sasa umekuja kwa ofisi yangu kulileta? Hiyo uwezi niambie. Hiyo ofisi inaweza kuwa ya mtu yeyote bwana. Lazima nipate hiyo pesa. Sasa imekuwa kiburi, lazima upate hiyo pesa, unapeleka wapi? Sadaka kila Sunday watu tunatoa sadaka hapa, mnatusomea ati sadaka imetoka hii pesa. Hii pesa zinaenda wapi? Sio kwa tunapigana. Kama wewe ni mtu wa Mungu unataka kuomba la ukweli uniombe mtoto wangu. Na kama utaki pia uwache. Sawa. Mimi sibembelezi mtu. Sawa, nakuja kuombea. Mimi sikubembelezi. Nakuja yawa, nakuja kuombea mtoto. But why? Si nimeshasema nakuja. Na next week uende kwa diocese nyingine. Next week unaenda kwa diocese nyingine. Hiyo maneno achana nayo. Wewe ni mtu tunajuana bwana. Maneno. Mimi unanijua aje? Na wewe watu hawakujui? Mnawafanyaje watu wakujui? Achana nao wengine bwana. Hapa sasa si unaelewa hizi vitu bwana. Next week unaenda diocese nyingine. Na hiyo ndio campaign. Na hiyo maandamano tunaenda. Wewe nilipiza di consultation fi kwani nini? Hii ni hospitali. Hii ni private hospital. Unajua Bible inasema touch not my anointed. Utalaaniwa hapa but why? Nilaaniwe Pastor. Mimi unadhani mimi nilikatala na kila mtu utalaani kutoka wapi?